Sasa naomba nisikilize. Baby, mtoto anaumwa hapa. What? Elton anaumwa? Oh, jamani. Nakuja. Ukitaka chukua simu yangu, futa kila kitu ambacho unakitaka. Sijui umeelewa? Alafu ukitaka hata kubaki na simu yangu, baki nayo ili uwe na imani na mimi. Lakini sio kwa kusema mimi nikakae na mke wako, uje unifumanie, uje unifanyie mambo mabaya. Barafu, sitaki. Bado apokee simu. Sasa kama mtoto anaumwa, kwa nini apokee simu huyu? Sijui. Mbona umechukua simu yangu? Eh, mama. Mahabuba, Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.